Mpendwa, nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 2 mwaka 2023. Somo la leo linasema taji ya furaha. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya 14 na 15. Kama unazitambua dhambi zako, usitumie nguvu zako zote kuomboleza juu yake, lakini tazama na uishi. Yesu ndiye mwokozi wetu pekee, na ingawa mamilioni wanaohitaji kuponywa wataikataa rehema yake iliyotolewa, hakuna mtu hata mmoja anayeamini juu ya stahili zake atakayeachwa kuangamia. Pale tunapotambua hali yetu ya kutojiweza pasipo Kristo, hatupaswi kuvunjika moyo. Ni lazima tumtegemee Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Roho maskini yenye ugonjwa wa dhambi iliyovunjika moyo, tazama na uishi. Yesu ameahidi neno lake, atawaokoa wote wanaomjia. Njoo kwa Yesu, upokee pumziko la amani. Unaweza kuwa na baraka hii hata sasa. Shetani anapendekeza kwamba wewe ni mnyonge usiyejiweza, wala huwezi kujibariki. Ni kweli, wewe ni mnyonge, lakini mwinue Yesu mbele yake. Ninaye Mwokozi aliyefufuka, ninamtumainia na kamwe hata ruhusu nifadhaishwe. Kwa jina lake ninashinda. Yeye ndiye haki yangu na taji yangu ya furaha. Hebu asiwepo yeyote hapa atakayejisikia kwamba hali yake haina matumaini, kwani sivyo. Unaweza kuona kuwa wewe ni mwenye dhambi na usiyekamilika, lakini hasa ni kwa sababu hii unamhitaji Mwokozi. Ikiwa una dhambi za kuungama, usipoteze muda. Nyakati hizi ni za thamani sana. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 aya 9. Wale ambao wanaona njaa na kiu ya haki watajazwa, kwa kuwa Yesu ameahidi hilo. Mwokozi wa thamani, mikono yake imefunguliwa kutupokea, na moyo wake mkuu wa upendo unasubiri kutubariki. Baadhi wanaonekana kujisikia kwamba ni lazima wawe katika matazamio, na ni lazima wamthibitishie Bwana kwamba wamefanyiwa matengenezo kabla ya kudai baraka yake. Lakini roho hizi za thamani wanaweza kudai baraka hizo hata sasa. Ni lazima wawe na neema yake, Roho wa Kristo, kusaidia udhaifu wao, la sivyo hawawezi kutengeneza tabia ya Kikristo. Yesu anapenda kutufanya tuje kwake kama tulivyo, hasa wenye dhambi, tusiojiweza, wategemezi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kupata furaha ya kufurahi katika Yesu leo, hata ninapoona njaa na kiu ya haki? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.